Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuzia yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Serenaswer, nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa zitasomwa na Roman Shirima na habari za biashara zitasomwa na Miriam Laponi. Kifuatacho ndani ya TVE habari. Kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29, Daktari Samia ahidi kuwapatia Watanzania makazi bora kupitia Samia Housing Scheme. Katika biashara, wadau wakutana kujadili changamoto na fursa za kibiashara ndani na nje ya nchi. Na katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 50 wafariki dunia kwa ajali ya barabarani nchini Uganda. Karibu moja kwa moja, tuanzie kwa mgombea wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema iwapo Watanzania watamchagua na kumpa ridhaa ya kuendelea kuiongoza nchi, serikali yake itajielekeza katika kuhakikisha Watanzania wanapata makazi bora na ya kisasa kupitia mpango maalum wa ujenzi wa nyumba unaoitwa Samia Housing Scheme. Josephine Kapunya ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa studio na Goodluck Msola. Dr. Samia amesema hayo wakati akizungumza kwenye mkutano wa kampeni za kuwania nafasi ya uraisi, mkutano uliofanyika katika viwanja vya Kesha Ilala jijini Dar es Salaam. Akizungumza mbele ya maelfu wananchi waliojitokeza katika viwanja hivyo, Dr. Samia amesema Tanzania inahitaji takribani nyumba milioni 3 kwa mwaka, ambapo serikali anayoiongoza awamu ya 6 imeweka mkakati madhubuti wa kupunguza pengo hilo la nyumba kupitia miradi ya shirika la nyumba la taifa NHC. Tumejipanga kufanya makubwa. Kipindi hiki pia tumeweza kujenga na kuboresha hospitali za rufaa za kanda na hospitali za rufaa za mikoa kote Tanzania, ili kuhakikisha watu watakapopata changamoto za kiafya wanashughulikiwa na wanapata kurudisha afya zao mara moja na kuondoa msongamano kwenye mahospitali yetu makubwa, lakini pia kwenye mahospitali yale ya mikoa ya rufaa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye afya nako tumejitahidi, hatujamaliza. Tanzania watu tunazaliana, tunakuwa, mahitaji ya afya yanaendelea. Tutaendelea kufanya kazi mpaka tuhakikishe kama alivyosema ndugu yangu Wenje, maendeleo hayana kikomo hapa mwisho. Kwa na swala la afya halina kikomo hapa mwisho. Tumesha kwenda mpaka tunafanya mambo makubwa sana. Miaka 5-6 iliyopita Tanzania hapa hatukuwa tukifanya operations za matundu za moyo, leo tunafanya. Hatukuwa tunapandikiza uoto kwenye mgongo, leo tunafanya. Tanzania leo tunapandikiza figo. Tanzania leo tunafanya operation kubwa ambazo tulikuwa tunapeleka wagonjwa wetu nje, sasa tunafanya ndani na kusave pesa zetu za kigeni, kuzihifadhi zitumike kwa mambo mengine. Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha Rose Migiro ameeleza mambo mbalimbali yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 4 na kuwaomba Watanzania kujitokeza kwa wingi katika kupiga kura. Wagombea ubunge nao wamewaomba Watanzania kujitokeza kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29 Oktoba ili kumchagua rais, wabunge na madiwani, huku akieleza maendeleo yaliyopatikana katika kipindi cha serikali ya awamu ya 6 chini ya utawala wa Rais Dr. Samia. Watu wa Ukonga wamenituma, wanasema wameona utu wako kwenye mambo mengi. Sababu ya muda naomba uniruhusu niseme machache. Wameona utu wako kwenye mradi wa BRT ya awamu ya 3, kilomita 23.3, umeleta bilioni 231, zimejengwa barabara njia 6 kuanzia Gongo la Mboto mpaka Kariakoo. Jana wamekusikia pale leaders, wameona wenzetu mabasi yamekuja Mbagala, wanataka kujua na wenyewe lini kero ya kwenda Kariakoo kwa masaa 3 itafika mwisho na wenyewe waanze kwenda kwa muda mfupi. Ndugu mgombea, jimbo la Ukonga, sisi toka udogo wetu tulishasahau maji ya DAWASA. Watu wa Ukonga wamenituma, wameona utu wako kwa kuleta miradi mikubwa ya maji. We mwenyewe ulikuja Februari 21 pale Pugu ukazindua tenki la lita milioni 2. Ukaenda Pugu sekondari, shule alosoma kina Jumaa Weso ambayo ilikuwa haina maji kabisa, ukazindua maji kwa watoto wale. Mgombea huyo wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan Jumatano ya Oktoba 22 mwaka 2025 ameendelea na siku ya pili ya kampeni ndani ya jiji la Dar es Salaam katika wilaya ya Ilala kwa kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuelezea mafanikio ya miaka 4 madarakani, akiwa anatumikia Tanzania katika kuomba kura za wananchi kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amekamatwa na jeshi la polisi katika viunga vya Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Goodluck Msolla anatueleza zaidi. John Heche alikamatwa na jeshi la polisi mara baada ya kuingia katika geti kuu la Mahakama Kuu masijala ndogo ya Dar es Salaam siku ya Jumatano majira asubuhi, ambapo inaelezwa alifika mahakamani hapo kufuatilia kesi mbili, ikiwemo ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ambaye anakabiliwa na mashtaka ya uhaini na kesi nyingine inayohusu matumizi ya rasilimali za chama ambayo pia ilikuwa inasikilizwa siku ya Jumatano. Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya tukio hilo kutokea, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema chama hicho hawakuwa na taarifa rasmi kuhusu sababu za kukamatwa kwa Heche, lakini akagusia uwezekano wa tukio hilo kuhusiana na mgogoro wa Heche na idara ya uhamiaji. Mimi mwito wangu polisi, rai yangu kwao, naamini hawajasema sababu kwa sababu tukio la ghafla kabla hata kuijua sababu, lakini na tutakumbuka kwamba idara ya uhamiaji ilitoa taarifa kwa umma ikidai kwamba makamu mwenyekiti alikwenda nje ya nchi kinyume na utaratibu, taarifa ambayo haikuwa ya kweli. Sasa inawezekana kabisa kukamatwa kwake kunaweza kuwa kunahusiana na taarifa hiyo. Kama kukamatwa kwake kunahusiana na taarifa hiyo, ni jambo la kusikitisha sana polisi kutumia taarifa ya isiyokuwa ya kweli ya uhamiaji kumkamata. Kwa upande wake, mkurugenzi wa sheria kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakili Gaston Garubindi, amesema kwa sasa taarifa zilizopatiwa na jeshi la polisi baada ya kufuatilia juu ya kukamatwa kwa Heche, wameambiwa kuwa makamu huyo wa Chadema amesafirishwa kuelekea mkoani Mara katika wilaya ya Tarime. Liko Tarime na amedai kwamba jeshi la polisi tayari wameshamsafirisha John Heche kutoka Dar es Salaam kuelekea Tarime. Kwa hiyo kama chama tunajipanga sasa kwa maana ya kuagiza mawakili walioko mkoa wa Mara na mawakili wengine kutoka Mwanza ili waelekee huko kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za kisheria kwa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo makamu mwenyekiti, kwa taarifa ya jeshi la polisi ni kwamba hayuko Dar es Salaam. Baada ya kukamatwa kwake amesafirishwa kutoka Dar es Salaam kuelekea Tarime, ambapo wao wanadai tuhuma zake ziko kule na wao baada ya kumkamata wameshampeleka kule kwa ajili ya hatua nyingine zaidi. Ikumbukwe wiki iliyopita Heche alizuiwa na maofisa wa idara ya uhamiaji katika eneo la Hispania mpakani mwa Tanzania na Kenya mkoani Mara alipokuwa akielekea kwenye mazishi ya kiongozi wa upinzani nchini Kenya hayati Raila Odinga. Baada ya tukio hilo, idara ya uhamiaji ilitoa taarifa kwa umma kwamba kiongozi huyo alivuka mpaka na kuingia nchini Kenya bila kufuata taratibu za kisheria za uhamiaji. Katika hatua nyingine, katika Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya Dar es Salaam, Jaji Danstan Ndunguru ametoa uamuzi mdogo katika kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu baada ya upande wa utetezi kuwasilisha pingamizi dhidi ya shahidi wa upande wa jamhuri aliyejitambulisha kama mtaalamu wa picha. Lissu ameeleza Mahakama Kuu masijala ndogo ya Dar es Salaam kuwa shahidi huyo hana mamlaka ya kisheria kuwasilisha kielelezo hicho kwa kuwa yeye si mtaalamu wa picha za mnato na si mtaalamu wa picha jongefu, yani video, kama kesi hiyo inavyohitaji. Jaji Ndunguru amekubaliana na hoja za Lissu akisema kuwa shahidi huyo hana mamlaka ya kisheria ya kuwasilisha ushahidi huo mahakamani. Kesi ya msingi ya uhaini dhidi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu itaendelea kusikilizwa. Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS imeanza kazi ya kuwezesha uandaji wa hatimiliki za kimila zaidi ya 1000 kwa wananchi wa vijiji 4 vinavyopakana na hifadhi ya misitu ya jamii ya Miombo iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Sikonge, Urambo na Kaliua mkoani Tabora. Taarifa yake Joseph Ndau ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa studio na Muhammad Jamal. Hatua hiyo imelenga kupunguza migogoro baina ya jamii na mamlaka za hifadhi pamoja na kuhakikisha shughuli za kibinadamu hazileti athari mbaya kwenye mifumo ya kiekolojia ili kulisaidia taifa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Maafisa wa Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi na TFS wamekutana na wananchi wa kijiji cha Makibo kilichopo kata ya Nyahua, wilaya Sikonge kuanza utekelezaji wa mpango wa kuwezesha uandaaji wa hati miliki za kimila, hatua ambayo imelenga kuunga mkono juhudi za serikali katika kuendeleza sekta ya uhifadhi nchini kwa vijiji 14 vinavyopatikana katika safu za misitu ya miombo iliyopo ukanda wa Tabora. Emmanuel Magembe ni mkuu wa kanda ya Magharibi Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, anazungumzia mradi huo ambao unatekelezwa kwenye wilaya 3, yani Sikonge, Urambo na Kaliua. Shughuli inalenga kuimarisha usalama wa miliki za ardhi kwa wananchi, kwa maana kutoa hati miliki za kimila, na inalenga zaidi kwa ajili ya kuimarisha ushirikiano wa uhifadhi wa misitu ya jamii ya miombo. Kwa vijiji hivi ni vinavyopakana na misitu ya jamii ya miombo. Na mradi huu unatekelezwa na TFS, ni mradi wa usimamizi shirikishi wa misitu ya miombo, kwa maana kwamba kuimarisha uhifadhi wa misitu na mabadiliko ya tabia ya nchi. Baadhi ya wananchi wamepongeza hatua hiyo ambayo inawapa wajibu wa kutambua mipaka na kuondoa migogoro kwenye maeneo yao, lakini pia itawawezesha kukuza uwekezaji na kuboresha uzalishaji katika shughuli za kilimo, ufugaji na biashara ndogo ndogo zinazotokana na mazao ya misitu. Kabla ya kuweka mpango huu, kwa sababu tulikuwa tunahangaika, mtu anachungia maeneo ya kilimo au anachungia maeneo ya makazi, wanyama wanazagaa, lakini sasa hivi mpango mkakati wa matumizi bora ya ardhi imetenganisha haya makazi, hapa viwanda. Hata kama mtu yule anayejenga ile eneo anajua kabisa hapa ni eneo la kilimo. Cha msingi ninachokiomba ni kuharakisha hizi hati zije kwa muda muafaka ili kupunguza sitofahamu zilizokuwepo. Tutaweza kufanya mambo mbalimbali ikiwemo kuomba kwenye benki mikopo na kumiliki kwa uhuru maeneo yetu. Kituo cha Kimataifa cha Sera za Afrika kimesema kati ya Watanzania 1976 kutoka mikoa 19 ya bara na visiwani ambao wamehojiwa katika utafiti mdogo uliofanyika kati ya Septemba na Oktoba, asilimia zaidi ya 80 wameonyesha kuvutiwa na sera za mgombea wa nafasi ya urais kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, huku asilimia 3 wakivutiwa na mgombea wa nafasi ya urais kutoka Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Tuungane naye Goodluck Msola kwa taarifa zaidi. Akitangaza matokeo ya utafiti huo, mkurugenzi wa tafiti na tathmini kutoka Kituo cha Kimataifa cha Sera barani Afrika CIPA, Thabiti Mlangi, amesema katika utafiti huu ambao ulilenga kuangalia tathmini na mwelekeo wa siasa kuelekea uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba, ulijikita katika maeneo mbalimbali ikiwemo ushiriki wa wananchi katika uchaguzi mkuu, ambapo asilimia 83 ya wananchi walioshiriki katika kutoa maoni yao wamethibitisha kushiriki. Aidha, Mlangi amesema katika utafiti huo pia umeangalia haki na ushiriki wa wananchi katika mikutano ya siasa, ambapo asilimia 76 wamesema wameshiriki na kufuatilia mikutano ya Chama cha Mapinduzi, huku asilimia 15 wakisema wao wameshiriki katika mikutano ya ACT Wazalendo na asilimia 2 wakishiriki katika mikutano ya CHAUMMA. Kuhusu ushiriki katika mikutano ya kampeni ya vyama vya siasa kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, ubunge na udiwani, asilimia 53 ya walioshiriki utafiti wameshiriki katika mikutano ya kampeni ya vyama vya siasa. Kwa hiyo pia tunapata figa kwamba tulikuwa tuna watu ambao tumewahoji, asilimia 53 ni watu ambao sio tu kwamba wanafuatilia, lakini pia wanashiriki kifizikia katika mikutano ya kampeni. Kati ya waliohudhuria kwenye mikutano ya kampeni, asilimia 76 walihudhuria mikutano ya kampeni ya CCM. Asilimia 2 walishiriki mikutano ya kampeni ya CHAUMMA, asilimia 15 wameshiriki mikutano ya kampeni ya ACT Wazalendo, asilimia 7 wameshiriki katika mikutano ya kampeni ya chama zaidi ya kimoja. Matokeo ya utafiti yanaashiria kuwa asilimia 46 ya walioshiriki kura ya maoni wameonyesha kushawishiwa na sera za vyama vya siasa, ambapo asilimia 54 wameonyesha kutoshawishiwa na sera za vyama vya siasa. Kwa hiyo watu wameshiriki na katika kampeni, asilimia 46 walishawishiwa, asilimia 54 wameonyesha kwamba wao hawakushawishiwa na kile walichokisikia katika kampeni. Kuhusu kukubalika kwa mgombea wa nafasi ya urais, kituo hicho kimesema wananchi hao wamesema endapo uchaguzi ungefanyika siku ya leo, asilimia zaidi ya 80 wangemchagua mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Umoja wa wakazi wa kijiji cha Ilungu kata ya Ipepo wilayani Makete mkoani Njombe wanaoishi nje ya kijiji hicho kwa kushirikiana na wakazi wa kijiji cha Ilungu wamefanikiwa kujenga barabara katika eneo la Mlima Ipuji kwa gharama ya shilingi milioni 25, eneo ambalo lilikuwa korofi kutokana na kuharibiwa na mvua. Ibrahim Lele anayo taarifa zaidi. Wakazi wa kijiji hicho wanasema eneo hilo linasababisha shughuli za kijamii na kiuchumi kushindwa kufanyika. Baada ya jitihada za kusubiri serikali ikarabati kugonga mwamba, ndipo wakaamua kujitoa kwa michango na nguvu ili kutatua kero hiyo, kama anavyoeleza Aquilin Mgaya, mwenyekiti wa kijiji cha Ilungu. Kanza hao wenzetu wazawa kuanza michakato ya michango na kuja kuleta masuala ya sementi, mtaalamu. Kiujumla hii barabara ilikuwa na changamoto, ilikuwa haipitiki. Yaani kama una gari, hawa wazawa wanatoka kule juu, lakini walikuwa wanaacha magari yao kule chini, alafu wanapandisha kwa mguu. Kwenye kamaka nilifikisha, lakini kaonekana kwa kweli nguvu ya kata hawana. Walipeleka halmashauri kaonekana hata greda hawana. Na ndio maana ikafika sehemu nyingine, sehemu kubwa hii barabara tulikuwa tunatengeneza na mikono. Umoja wa Wanailungu wanaoishi nje ya kijiji hicho wanasema si tu kujenga barabara, lakini wamekuwa wakichangia shughuli mbalimbali za maendeleo kijijini hapo, ikiwemo ujenzi wa mradi wa maji uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 25, ujenzi wa ofisi ya kijiji na kuchangia ujenzi wa vyoo shule ya msingi Ilungu, kama anavyobainisha mwenyekiti wa umoja huo Matthew Msigwa. Lakini pia tulifanya mchango baadaye karabati zahanati iko katika mazingira mazuri. Na baada ya hapo tukawa na changamoto ya barabara. Tukasema kwa nini wazazi wetu wanashindwa kwenda kutibiwa Ikonda wakati Ikonda ni jirani sana. Wanabebana kwenye machela. Sasa tukaona hii hatua sio nzuri na sisi tupo. Tukatengeneza mkakati, tukasema ni lazima tuhakikishe tunatengeneza barabara. Wakazi wa kijiji cha Ilungu akiwemo TM Sanga, na licha ya kuchangia shughuli za maendeleo kijijini hapo kwa michango na nguvu, lakini pia wameushukuru umoja huo kwa kukumbuka nyumbani na kuchangia maendeleo. Shukuru wazawa wanaoishi mjini wa kijiji husika, kijiji cha Ilungu, kwa jitihada zao, michango yao walioitoa kwa ajili ya hiki kipande cha mlima huu wa Ipuji. Huu mlima mwanzo ilikuwa changamoto zaidi ya miaka toka kijiji kinaanza, ni changamoto tu. Ila sasa hizi sisi tuliopo hapa ndio tunaona kuwa mabadiliko yapo. Hali ilikuwa mbovu sana. Hata na pikipiki kupanda huu mlima ikinyesha mvua haiwezekani. Baada ya kukamilisha ujenzi huo wa barabara katika eneo korofi umbali wa mita 300, wakazi wa kijiji cha Ilungu wameiomba serikali kupitia wakala wa barabara za miji na vijijini TARURA kuwasaidia kujaza kifusi. Taharuki imeibuka leo katika mtaa wa Viwandani kata ya Mjini manispaa ya Shinyanga mjini baada ya tukio la kusikitisha kugundulika mwili wa kichanga umetupwa kwenye mfuko wa kuhifadhia taka nje ya moja ya nyumba za hosteli za wanafunzi wa chuo. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo limejiri majira ya asubuhi Oktoba 22. Mtu wa kwanza kugundua tukio hilo ni Jeremiah Evans aliyekuwa akipita karibu na eneo hilo, ndipo akakumbana na mfuko uliokuwa na kichanga hicho. Kwa sababu mimi huwa nina tenda za kulisha kuku hapo nguzo 8. Kwa maana hiyo waga nakusanya maugari, huwa napata humu kwenye mamifuko, ninapeleka nguzo 8 kupata riziki. Leo hii nimekuja na fukua namna hii kwenye mifuko na kumbana na kitoto. Bahati nzuri nikawakuta wa madada wamo humu ndani, nikawaita hapo nje washuhudie kwamba jamani ni nini mlichokifanya. Basi na wenyewe wakatoka pale nje kuangalia, ndio hichi kilichotokea ni hicho. Ni mimi katika kutafuta machakula ya kuku. Ndio kazi yangu mimi kutafuta maugari kwa sababu ya kulisha kuku. Mashuhuda na majirani wameeleza kuhisi kuwa aliyehusika na tukio hilo huenda alisubiri kwa makusudi hadi muda huo ambao gari la kuzoa taka linapita ili kichanga hicho kichukuliwe na kutoweka bila kugundulika. Tumeitwa kwa kutoka Kisanga hapa katika maeneo ya hosteli. Tukaja tukashuhudia katoto kamewekwa kwenye mfuko wenyewe wa 200. Tukaja kuangalia tukakuta kweli katoto kama kana miezi 8. Mtoto ameshaota paka nywele.
paka na nywele paka na macho, mtoto ameshatokeza paka na kucha. Ndio sasa watu ikabidi sasa ndio watu wajitokeze waje waangalie kumsanga ulikotokea. Kwa hiyo kinachojulikana sasa, mimi sielewi, sijui nani mwenye mimba, nani aliyemtupa mtoto haijulikani. Mwenyekiti wa mtaa wa Viwandani Ashraf Majaliwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kwamba wasamaria wema waliotoa taarifa kwa mamlaka mara baada ya kugundua hali hiyo. Kwa kweli nimefika eneo la tukio baada ya kuwa nimepokea simu ya balozi wangu wa eneo hili, na nimefika hapa katika eneo hili la hosteli iliyoko ndani ya mtaa wetu. Kama mnavyoona, taharuki imekuwa ni kubwa. Nimefika na kukuta mtoto mchanga ambacho ni kiumbe hakijajulikana vizuri ni cha jinsia gani, kimetumbukizwa ndani ya mfuko wa takataka. Na kwa mujibu wa utaratibu wa mtaani kwetu, mara nyingi gari za taka zinapita siku ya Jumatano. Kwa hivyo walifanya tukio hili pengine alikuwa na targeti zoezi la uzoaji taka ili kiweze kwenda kuteketezwa kwenye dampo la uchafu. Kwa hivyo wasamaria wema wamebaini mapema tukio hili kabla ya taka kubebwa na kugundua kuna kiumbe ambacho ni kiumbe ambacho ni malaika wa Mungu. Huyo katupo ndani ya mifuko hiyo, na wamejitahidi kukiokoa na kimehifadhiwa katika chombo maalum cha boksi ili kusubiri sasa jeshi la polisi lije likibebe na liende likabaini katika vyombo husika na kubaini nani ambaye anahusika na tukio hili. Kwa sasa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kubaini mhusika wa tukio hilo la kusikitisha ambalo limeacha majonzi na maswali mengi kwa wakazi wa Shinyanga. Chama cha Mapinduzi CCM kimeahidi kuendelea kuimarisha huduma za kinga ndani ya jamii kupitia programu ya uhudumu wa afya ngazi ya jamii, ambapo wamewezeshwa kwa mafunzo ya kupewa vifaa kwa ajili ya kutoa huduma za msingi za afya pamoja na elimu ya afya ndani ya jamii. Taarifa hii inasomwa na Muhammad Jamal. Kauli hiyo imetolewa na mgombea ubunge katika jimbo la Peramiho Justina Mhagama akiwa katika kata ya Kizuka katika wilaya ya Songea vijijini, ambapo amesema mgombea wa nafasi ya urais Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anayo nia njema ya kuimarisha huduma za kinga kupitia wahudumu hao wa afya ngazi ya jamii. Amesema kuwa wahudumu wana mchango mkubwa katika kuimarisha huduma za kinga ndani ya jamii, ambapo pia husaidia katika kutambua na kushiriki katika jitihada za udhibiti dhidi ya magonjwa ya mlipuko hatarishi yanayoweza kuleta athari kwa wananchi. Mgombea urais wetu, pamoja na kuongeza ajira za watumishi wa afya na ajira nyingine kupitia serikali yake, na alishakwisha kuanza, ameanzisha kundi la wahudumu maalumu wanaojulikana kama wahudumu wa afya ya jamii, na hapa Mbilo tayari wameshachukuliwa, wamepatiwa mafunzo. Kazi yao kubwa kupitia ilani hii ya uchaguzi ni kupita nyumba kwa nyumba, kutambua watu wenye matatizo ya kiafya wanaohitaji kupata msaada wa haraka, kutambua wenye magonjwa ya kisukari, wenye magonjwa ya pressure, wenye magonjwa ya malaria, lakini wakati mwingine kutambua uwepo wa mlipuko wa magonjwa hatarishi yanayoweza kuangamiza wananchi wa Mbilo na wananchi wa kata ya Kizuka. Kupitia programu hiyo iliyozinduliwa mwaka 2024, kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 899 kimepangwa kutumika ndani ya miaka mitano kwa ajili ya mafunzo ya darasani na vitendo, ununuzi wa vitendea kazi, pamoja na kulipa posho za wahudumu zaidi ya 137,294 ambao watajaaliwa katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Aidha, Mhagama amewaomba wananchi ifikapo Oktoba 29, 2025 kwenda kukipigia kura za ndio Chama cha Mapinduzi CCM kupitia wagombea wake, kuanzia mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye mwenyewe anayeomba nafasi ya ubunge, pamoja na madiwani wanaogombea kupitia CCM ili waendelee kuwaletea maendeleo wananchi. Mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Kibamba Angela Kairuki amewahakikishia wananchi wa Mbezi kuwa barabara inayotokea Mbezi kupitia Mpiji Magohe hadi Bunju yenye urefu wa zaidi wa kilomita 24 inakwenda kujengwa msimu huu wa kiwango cha lami. Hivyo amewataka wananchi kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa kukipa ushindi ifikapo Oktoba 29 mwaka huo. Mrisho Mapeo ameandaa taarifa zaidi. Akizungumza katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye mtaa wa Mpiji Magohe, kata ya Mbezi, jimbo
eneo la Kibamba jijini Dar es Salaam, mgombea ubunge jimbo la Kibamba Angela Kairuki amewahakikishia wananchi hao kuwa barabara hiyo imekuwa ikisuasua, lakini endapo watakipatia ushindi, Chama cha Mapinduzi katika msimu huu inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Aidha, amewahakikishia wananchi wa eneo la Msumi kuwa barabara yao yenye urefu wa takriban kilomita 9 ambayo ujenzi wake umeanza itakamilishwa kwa viwango, ikiwa na njia za watembea kwa miguu, mitaro ya maji pamoja na taa za barabarani, huku pia akiwahakikishia wananchi hao kuwa endapo watamchagua Dr. Samia kuwa rais, Angela Kairuki kuwa mbunge jimbo la Kibamba na Pius Nyantori kuwa diwani wa kata ya Mbezi, watahakikisha wananchi wananufaika na huduma ya maji safi kupitia tenki la Tegeta A. Lakini najua huku kiko kichomi kimoja, barabara ya Mbezi Victoria hadi Magoe Mpiji kuishia Bunju yenye kilomita 24.7 na yenyewe tutaijenga kwa lami. CCM oye! Wako ambao bado hawaamini wanapata kizungumkuti kwamba wenda barabara hii imekuwa muda mrefu itaijengwa. Niwahakikishie ndugu zangu, iko katika ilani. Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi Kilumbe Nyenda amewahakikishia wananchi kuwa chaguo bora kwa ajili ya maendeleo yao ni kuchagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi ifikapo Oktoba 29 kuanzia nafasi ya rais, ubunge na udiwani. Tumekuja kwenu na vitu viwili. Na wale wengine watakao kuja nao wanapaswa waje na vitu viwili. Cha kwanza, tumekuja na ilani ya uchaguzi inayotoa matumaini ya kutatua matatizo ya Watanzania. Cha pili, tumekuja na watu ambao ni wagombea wetu wanaoweza kusimamia ilani hiyo. Kwa upande wa rais, tumekuja na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametuongoza katika kipindi kigumu cha kupokea nchi kwa majonzi makubwa baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wetu. Lakini mama huyu akaendelea kuiongoza nchi, akaonyesha kama kweli mama ni mlezi, akatekeleza miradi yote mikubwa. Naye mgombea nafasi ya udiwani kata ya Mbezi Pius Nyantori, pamoja na kumwombea kura Dr. Samia ili aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumwombea Angela Kairuki kuwa mbunge wa jimbo la Kibamba, amewahakikishia wananchi kuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ina sera ambazo zinatekelezeka kwa ajili ya maendeleo. Nisiwachoshe, niwahakikishie viongozi tuliokuja tumejipanga, ni wenye uzoefu, wenye weledi, tuna nia, tuna sababu ya kuja kuwatumikia. Msiwe na mashaka. Mmechagua chaguo sahihi. Nendeni mkatuchague. Nendeni mkatupe imani. Tuje kusimama upande wenu tukawatumikie. Shirika lisilo la kiserikali la Agromet Fund limebuni njia mpya ya kukuza utalii katika mkoa wa Mara kwa kutumia ngoma za asili na tamaduni za wenyeji kama kivutio cha watalii. Adam Kadutu anaripoti kutoka mkoani Mara. Ngoma za asili mbali na kuwa burudani ni alama ya utambulisho wa makabila mbalimbali hapa mkoani Mara. Shirika lisilo la kiserikali la Agromet Fund limetambua thamani hiyo na kuanzisha mpango wa utalii wa kitamaduni kupitia wenyeji wa maeneo yanayozunguka mapori ya akiba ya Ikorongo na Grumeti ili kuongeza vivutio vya watalii na kuchangia pato la taifa. Ngoma hizi mwisho wa siku zinaweza zikatumika katika utalii wa ndani, kwa maana ya kwamba wageni wakaja wakaona, lakini pia na jamii kunufaika na utalii, ukizingatia kwamba mama yetu mpendwa amekuwa mtalii wa kwanza kuhamasisha utalii, na sisi tunatoa sapoti yetu. Sisi kama wahifadhi tunatangaza utalii wa ndani kwa wananchi, lakini pia kwa vijiji vinavyopakana na mapori yetu ya Ikorongo na Grumeti watambue kwamba ngoma za asili tumelisishwa na tutawalisisha. Wadau wa utalii na uhifadhi wa mazingira wanasema mila na tamaduni za jamii ni urithi muhimu unaoweza kuchochea ukuaji wa sekta ya utalii nchini. Tupende sana kuenzi tamaduni zetu ili hata jamii zingine pamoja na kusoma upende nyumbani kwanza. Tuwaongoze walioko nyuma yetu sisi ili wajue
kwamba sisi kumbe tunafanyaga hivi. Akizindua rasmi utalii wa kitamaduni katika wilaya ya Serengeti, mkuu wa wilaya hiyo Angelina Marco analipongeza shirika la Gourmet Fund kwa ubunifu huo unaochangia kuhifadhi urithi wa taifa na kuinua kipato cha wananchi. Wametusaidia kudumisha mila zetu kupitia ngoma za asili. Si mmeziona hapa wenyewe. Kwa kweli tunawashukuruni sana. Wakazi wa kijiji cha Kinkungu wilayani Iramba mkoani Singida wameshukuru serikali kwa ujenzi wa daraja la mto wa Kinkungu kwa gharama ya takriban bilioni 2.8, mto uliowatenganisha na huduma za kijamii kwa miaka mingi na kuchukua maisha ya baadhi ya ndugu zao. Amini Nyeungo anayo taarifa zaidi kutoka Singida. Hii ilikuwa ni adha ambayo ilikuwa inasumbua wakazi hao, sasa imekuwa historia. Hapa wanatuhadithia daraja hilo litakavyosaidia katika eneo hilo. Kwamba wamekufa kwa sababu wakati unavuka wanalazimisha kupita kwa sababu ya shida zao, wakapelekwa na mtu. Kwa tayari ndio tatizo kubwa ambayo iko inasumbua kijijini. Watu wamepelekwa na mtu wamekufa. Unakuta labda huko kwenye sehemu za huko unakuja madukani, umekuja kununua bidhaa zako, lakini ukifika pale unakuta mto, unaanza kubebwa na watoto wadogo, wanakubeba mgongoni ili ulipe hela. Waswahili husema subira huvuta heri. Baada ya mateso sasa furaha, baada ya dhiki sasa ni faraja. Hizi ndizo habari za furaha zaidi kutoka kwao. Kweli tumepata furaha na ni faraja kubwa, kwa sababu hata kama una mgonjwa utamwaisha hospitali. Wanafunzi mvua imenyesha wataendelea na masomo, hawatakatiza vipindi. Wamerahisishwa sana kwa ajili ya kusafirisha haya mazao kwenda kutoka kijiji hiki kwenda kijiji kingine au wilaya majirani. Lakini pia tumetua kwa wenye mamlaka, nao wanasemaje? Tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia tumeendelea kutoa maonyo kwamba kwa kwanza waache kujihusisha na utamaduni huo wa kuharibu miundombinu, lakini yule ambaye tutambaini na wale ambao tumeshawabaini mpaka sasa tumewachukulia hatua kali sana, ili iwe fundisho kwa wengine ambao wana tabia kama hizo za kuharibu miundombinu ya serikali ambao tunaijenga kwa fedha nyingi sana za umma. Kama nilivyosema kwamba tuna uhitaji mkubwa wa madaraja, na sehemu mojawapo ni daraja la Kinkungu barabara ya Sherui Mtwara Ndago, na thamani ya daraja ni bilioni 2.8, na kufikia sasa hivi mkandarasi amelipwa bilioni 2.3. Kwa hiyo tunatazamia ifikapo mwezi wa 12 daraja litakuwa limekamilika, wananchi wanaendelea kupata huduma. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Sada Nasol. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara.